1 Thessalonians 5:23. Mungu mwenyewe Mungu wa amani awatakase ninyi kabisa. Anitakase mimi kabisa na kutakase. Amen. Nanyi mhifadhiwe roho. Nami nihifadhiwe roho. Ya kwanza roho. And you just spirit human. Alafu umesema kitu kingine, nafsi zenu. Nafsi. Soul. Na miili yenu. Bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Na kwa hivyo tuliona ya kwamba Mungu alikutengeneza kuwa na sehemu tatu. Yes. Kitu ya kwanza ni kwamba wewe ni roho. Aha, human spirit. Wewe ni roho, uko na akili, unaishi kwa mwili. Yeah. Can you say that? Mimi ni roho, niko na akili, ninaishi kwa mwili. Mimi ni roho. Mimi ni roho. Niko na akili. Ninaishi kwa mwili. Hiyo usiwahi toka. Mpaka Yesu arudi. Amen. Kwa huyu pastor Sue ambaye amesimama hapa, sio yeye kabisa. Hii ni mwili yake. Ambayo ndani ya hii mwili, akili yake imewekwa kwa hii mwili. Na roho umewekwa ndani ya huyu mwili. Lakini ukiniangalia injue ni pastor Sue, lazima ukutane na nini? Na mwili. Unaweza ishi maisha, fikiria wewe ni akili na mwili. Lakini ndani yako kuna kitu ya dhamana sana. Na hiyo ni mfano wa Mungu ndani ya huyu mwili. Na wakati tumesema ya kwamba mtu anasema ameokoka, kwamba si akili uokoka, sio mwili uokoka, hicho kwa kimeokoka roho. Mtu wa ndani ambaye wewe ni roho, huyo ndio anastahili kulishwa neno la Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ako na chakula yake, na chakula yake ni neno na maombi. Na kwa hivyo lazima ukae ukijua ya kwamba wewe si mwili na wewe si akili, wewe ni roho. Kaona ya kwamba katika Genesis 1:27, wakati Mungu alisema wacha tujenge mtu na mfano wetu, mfano wa Mungu ndani yako ni roho. Na unajua Mungu ni roho, kwa hivyo akakupatia roho. Alafu wewe akakuongezea kitu kingine, akakupatia nafsi na akakupatia mwili. Huyu ndiye anastahili kuwa master. Huyu ndiye anastahili kuwa nani? Master. Kwa sababu chakula yake ni neno na maombi. Huyu nafsi hataki neno, hataki maombi. Mwili kwanza ndio haitaki hata kukuja kabisa, unajua. Ni kujikokota, umejikokota ukikuja tu, acha tu twende. Juu mwili hataki nini? Neno na hataki maombi. Hiyo tumeshika. Na kwa hivyo yule mtu tunastahili sana kushughulikia ni huyu. Akishapata neno na maombi, hawa watu wengine hawana shida. Lazima wajipange. Hivyo hiyo ni kitu ya maana sana katika maisha yako. Kwa hivyo lazima utunze huyu mtu ambaye anapenda Mungu sana kuliko kutunza mwili na kutunza nini? Akili. Wakati mtu amesoma, yeye ni daktari, yeye ni ameenda kituo kikuu, ako na mambo makubwa. Hiyo mambo yote inakuanga wapi? Kwa akili. Chakula ya huyu ni habari. TikTok ni chakula yake. Kasema ni chakula ya huyu binafsi. WhatsApp, thank you, WhatsApp. Nini kingine? Instagram, Insta, Nini kingine? Udaku, moshene. Nini kingine? Ugomvi, huyo na hii ni chakula yake, ugomvi. Kitu kingine? Gossip. Esi ndio udaku? Kitu kingine anapenda? Kiburi, yes, kiburi. Pride. Nini ingine? Hataki kukosolewa. Hataki nini? Kukosolewa. Anataka ambiwe ni msuri sana. Wewe kukosimati, kwa msuri. Yani huyu anataka flattery. Flattery, huyu. Huyu mtu wa kupenda sana. Kusifiwa. Sini kusifiwa? Kusifiwa, Another one. Hasira ya mkizi. Sasa hasira zote combined. Huyu
chakula yake ni hasira. Na hasira, hasira haina nini? Iko na nini? Na hasara. Sasa unaona chakula yake? Alafu huyu wa nje chakula yake ni chakula akule, chakula ugali, akunywe maji. Akunywe soda. Chapati kwanza, chapati. Anataka nini? Magari. Na si magari ovyo, ni magari makubwa. Hata kama yeye ni mdogo kimwili, lakini anataka makubwa. Makubwa, Huyu ni mtu wa good. Huyu ni mtu wa nini? Raha. Thank you. Starehe. Wow, starehe. Sasa atakuwa na sehemu ngapi? Tatu. Huyu mtu wa nje anapenda nini? Mastarehe, mahasira. Huyu ndiye analeta ugomvi katikati ya mume na mke. Huyu ndiye ako na maringo, huyu ndiye ambiriki. Unaona, unamwona huyu wa nje? Na wewe uko naye na mimi niko na yeye. Alafu akili anapenda social media. Anapenda mpira. Ndiye anapenda video huu wa akili. Lakini mtu wa ndani ambaye anastahili kuwa the king anapenda nini na nini? Anapenda nini? Na mtu mwingine anapenda ni Mungu. So anapenda neno na maombi na Mungu. Sasa hizi mbili tuko na walimu wengi wa kutufunza, sitaki kushindilia hapa. Mimi nataka kuenda kwa Mungu. Na leo kichwa ya mafunzo yetu ni faida ya neno la Mungu kwa mtu wangu wa ndani.